nyingine natamani kuwa na akili. Hii nyumba hii kila siku urauka saa 11 asubuhi, saa 12, leo namka saa 2. Jogo langu li wapi? Msi jogo alikuwa hapa hapa jana. Na kamwambia mbotela, chukua jogo mfungo huko nyuma. Ah jogo ameenda wapi na mimi jogo alikuwa hapa ndani. Wewe unajua hili jogo linanitea saraka ngapi kwa siku hapa? Hili jogo kile kitanda nimetengeneza ni jogo langu lilale pale. Chakula na chakula jogo langu huyu ni chakula cha maana. Kila wiki ninua pizza mbili mimi, mwaziona hapa. Nza jogo. Yule jogo wangu kula biryani, hali matakataka barabarani. Na Mauritius jogo. Sasa jogo mama kutishe makelele, majogo mangapi anapotea hapa. Na watu wamenyamaza zi. Haifa jogo utungu. Moja tu wa kutie mapresha. Usiki utungu. Jogo uamlisha vibaya, uamlaza kwa kitanda jogo. Sinilangu. Baka saiki wika jogo waika na slow motion. Sinilangu. Mambo gani sasa? Haifa na mimi sina maana, sio. Hili si jogo. Ndio maana ukapo akili kama hiyo wewe. Sawa, kelele zote mama za kujogo bana. Sasa nakwambia kabisa hapa kaliki hapa. Si wewe, si Mbotela, si Mariam hampalali hapa. Hampalali hapa. Ndio mtajua jogo ana maana. Shika. Hamtajua kweli jogo ana maana. Hapa ni mtu hapa. Naona yeye mwala mkimwaya. Mm. Siku nyingine mkiona kuku. Kuku akwenda huko. Kuku akwenda huko. Kuku akwenda huko. Haiwezekani yani Birukia yani anafika kunifanya mimi hivi. Hakuna wasi. Hakuna tatizo. Kwa sababu ajiona umevaa hivi ndio uweze kuiba. Sasa sasa hivi mwizi wa kuku wewe. Ah, church mimi sina. Ndio hivi. Unasikia mtoto wa kike? Nasikia nini? Anasema mimi nimeiba hili jogoo la. Yeye ndio ameiba jogoo la Birukia. Wewe unamzoea huyu ana njaa tu nalo, atakufukuza kaleja. Yaani wewe ukinitazama mimi naweza iba kuku. Mimi naweza iba kuku. Waweza eh. Waeza tuna vizuri sana. Sefu ni mtu na pesa zake bwana. Wewe fikiri kuna jogo kama ni mchezo. Sikuza ngwambie kitambi. Una tunye kuvaa design hii? Waizi kama nini? Au ndo waizi wa sasa. Unajua je kama ameiba kuku wewe? Kuna jogo la Birukia ile. Jogo nyanya, sikiza Sefu, jogo nyanya Rukia huwa yalia kishikwa. Mbona wewe mtulia? Ni la Birukia ile. Wewe rehema, sikiliza kama una haja ya kwenda kutaka kula kule nyumbani kwangu na una uwezo wa kupambana yule mtoto kutoka Garissa. Fuata nyayo. Fuata nyayo. Fuata nyayo na kwa taarifa yako ili kukuonesha kwamba sijaiba. Kale jogo la wizi. Hii tenga baki nayo baba. Keep change brother. Ah, asante sana. Huyu na shepu yake ya lotion ni huyu. Ana shepu ya? Shepu kama chupa ya lotion inachana naye. Wewe hukabisa. Hapa mimi nina shepu kama chupa ya lotion huyo wako. Kula mapochopocho huyo wako. Huyo wako uone. Haujui lotion iko wapi? Mafuta nazi yako wapi? Rema, usinitendeshe hapa. Leo una nini? Umbea huna kazi. Wapenda vya ure na wewe. Sasa wewe upenda vya ure. Hichi kitambi hichi kitazidi kunona. Nani? Toka! Habibi, habibi. Amna cha habibi wala cha hababa hapa. Toka! Mayamayamay. Una nini? Mbona umekuja wahema juu pumzi ziko juu juu kama unao? Mimi nakwambia mzee majini mimi sitaki upuzi. Biruksi ni zoya vibaya sana. Siwezi kubali kitu kama hii mimi. Soke, but twende kwa utaratibu. Sasa utaratibu kitu gani? Utaratibu kitu gani? Biruksi wezaje kuja kwangu? Mwenyewe nalika wageni leo, eh? Ninakwenda bucha ninanunua kuku. Ankuja muone ninawasavia vizuri. Ankwenda antia mtanga ndani ya nino ndani ya supu, eh? Kivipi? No. Anizoea, anizoea Birukia, anizoea. Ametia hey. Ametia kuku mchanga. Eh, supu hiyo hapo iangalie. Sasa tangu lini? Aibu gani wanaonesha mimi? Aibu gani? Taratibu basi. Sasa wanishtakia, wanisomea. Na kushtakia lakini nina hasira. Sismia.